tatu moto, ya ine moto, ya tano moto, ya sita moto, ya saba moto. Ayo no mikono sasa. Utaona moto. Uli ambao zipa, wachungaji wote kaya hapo, nione mimi hapo. Wachungaji wote wasimami hapo. Wasimami tu hapo lipo, hapo wachungaji wote. Kuna kasi hapo itakuwa extra job, extra job. Hii yote, nyumba ya Mungu yote. Kila mahali kuna moto. Uliyo tutamwekelea mkono atapokea nguvu.